Ciao. Understood? Don't resist anything. Relax. Just hold and relax. Okay? Don't go high. No. Songa mbele kidogo. Songa mbele hapo sawa, hapo sawa. Ndogo wapi? Songa mbele kidogo hivi ni kama unakaja edge ya bed. Tosha. Hapo. Shika na nguvu. Na nguvu? Kiasi tu, relax. Relax. Eh, watu wangu. Hapo sawa. Sema mtu wako niko hapa. Kwa hapa sisi for safety. Paulo. Please relax. Okay, ready? Yes.